السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. منادامو أمي أم بنا متفنيو نرغبات بين دفيتو تماني فيتو أم بمنادامو قنفانو تنبتمتو سيكوها نفيا تماني أم بمولا يا ربي نعقلاو نميمي نفنغولية كدوغو نوزي فيا يكوبان دمتاتو لو أم بنا متاتو أم تاكسي أم أحسن كيركوا كدوغو نمي funguliwa nikiwa na mimi naweza kujaribu kukaa at least kwenye taxi nikae kule left back nione kule isi vipi unaishi kwenye, unakaa kwenye taxi unasema ah hii Suzuki singekuwa ni yangu ingelikuwa vipi Mungu anakukirimu anakupa ah ningepata tu kavits ingelikuwa imenisaidia Mungu anakukirimu anakupa unatamani tena gari nyingine model nyingine kadhalika katika maisha mengine unakuwa katika wadhi huna hata kodi tamani mola rabbi angalau uweze kulipa kodi mola nakuruzuku unalipa kodi sema rabbi nyumba ingekuwa ni yangu si mambo ingekuwa mazuri mola nakurima nakupatia hiyo nyumba lakini ah nyumba kidogo dhiki ingepata nyumba nyingine kidogo bana zaidi hakadhalika sana hakuna kinachomzuia yeye katika mashindano haya isipokuwa ni mauti au ni rabbi kuridhika sisi tumeshughulishwa na msabaka na mashindano katika jambo ambalo hatutumwa kushindana ndani yake. Mola ametumwa kushindana wapi? Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Au 'arduha ka 'ard as-samai wal ard. Mola tumbia tushindane katika khairi kupata ile pepo ambayo kwamba pana upana wake kwa sababu lengo ni pepo ya Mola subhanahu wa ta'ala na radhi zake subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa hujaridhika katika maisha kama haya chochote utakachopatiwa bado utakuwa na hamu na lengine ambalo kwamba si lako na ukipewa pia bado hutaridhika nalo. Mola subhanahu wa ta'ala watu wengi wadhania kwamba okay niridhike ndio Mola awe na mimi radhi. Lakini hakika si hivyo. Ni Mola awe radhi na wewe ndio wewe uridhike. Asemaje Mola subhanahu wa ta'ala radiyallahu anhum wa radu an. Kama vile tauba mtu anasema ah nitubie ndio Mola akubali toba yangu. La. Ni Mola akutubie ndio wewe uweze kutubia. Vipi? Asemaje Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha wale watatu? Asema thumma taba alaihim liyatubu. Kisha Mola akawatubia, yani Mola akawapea tawfiki ya wao kutubia ndio wakatubia. Na Mola akakupa tawfiki ya wewe kuridhika na kile ulichokuwa nacho ndio karidhia na wewe Mola akawaradhi na wewe. Na Mola akakutubia. Kwa hivyo dunia ambayo kwamba tuishi ndani yake Mola Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuniambia ah acha mimi nikae basi madamu ni Mola kwanza aniridhie acha mimi ngoje Mola la Mola ashakuonesha kuna njia ya kutaka ya kupata radhi zake kuna njia ya kupata hasira zake kuna njia ya kutafuta haki kuna njia ya upotofu kuna njia ya kupeleka peponi na kuna njia ya kupeleka motoni yote haya yako wazi katika Qur'an lakini wewe utachagua njia gani njia rahisi ambayo kila mmoja anaweza kuchagua ni gani kufuata matamanio yake na ukifuata matamanio yako atakupeleka wapi yani wewe angalia utaishi vipi katika ulimwengu kato mfata matamanio yako utaishi vipi katika ulimwengu ambao kwamba aliumba ule ulimwengu hala radhi na wewe kila kitu katika ulimwengu kama ule si mbingu si ardhi si mawe si mchanga si jiwe si miti kila kitu katika kile ule ulimwengu kitakuwa against you hata nafsi yako itakuwa against you kwa sababu gani kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala hayuko radhi na wewe kwa sababu wewe uishi katika ulimwengu aliumba ule ulimwengu hayuko radhi na wewe mfano mdogo unapoishi katika kampuni au unafanya kazi katika kampuni yule bosi akiwa hana raha na wewe wewe utakuwa katika hali gani kila mfanyakazi atakuwa na guts za kukusumbua za kukufanyia ufidhuli hata yule anayeosha choo pale ana guts za kukuona ah tanaua hata naweza mfanya chochote kwa sababu bosi hayuko on his side sasa angalia wakati utakapokuwa Mola subhanahu wa ta'ala yuko radhi na wewe vipi atasakhirisha huu ulimwengu wote uwe ukufanya wewe kazi pale Mola subhanahu wa ta'ala atakuridhia wewe vipi atatumia kila kiungo ama kila kiumbe kila kitu alichokiumba katika ulimwengu kama huu kio kinakufanya kazi wewe kwa nini kwa sababu radhit umekuwa na kitu kinaitwa ar-ridha kumridhia na ile hali ambayo Mola subhanahu wa ta'ala amekuweka ndani yake na hiyo haimaanishi kwamba usiwe na goals katika maisha la kuwa na goals huku ukikinaika na ile hali Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuweka ndani yake wala afamiko.